Where's Steven? No? Kwa nini unapiga kengele? Mimi mwenyewe ndo namtafuta sijui nani kagonga sasa. Huh? Njoo hapa. Njoo hapa. Ndio wewe. Hivyo Steve, una akili kweli? Mlango kajifu. Na? Nimefanya nini? Ulikuwa unafanya nini pale? Wapi pale? Sinikuwa naangalia mtu ambaye amegonga kengele jamani ni mwazimu. Huh? Steven, haujui kama hii shule ya jirani? Unatia aibu Steven. Mimi hapa siwezi nikakuadhibu. Lakini unatakiwa ujielewe. Steven wewe si mkubwa. Kule ufanye fujo. Kwa majirani pia ufanye fujo. Tuko ugenini Steven. Basi unaponisema utafikiri nilikuwa peke yangu basi. Haya ulikuwa na nani? Suwa Theodore, nimuita. Wewe Theodore? Na? Njoo mwalimu kakuona, liona kichwa chako kimekuwa kificha. Na yule ndo alianza sana. Ndio ndo unashindikana yule. Wajificha ni usipitie nyuma yangu na kupiga makovita huku mbele. Huh? Njoo huku. Ah. Sean. Kwa Theodore. Unajua lengo lilotuleta hapa? Jofamtiana shindana. Sasa nyinyi mbona mnafanya ukorofi? Wakati mnajua kabisa tumekuja kwa ajili ya mitihani. Ila mwalimu naye hapa na hapo pametoa sana. Tulikuwa tunajaribu kuwapa vibe. Kuchangamsha kwa chachua kidogo. Theodoro kila siku nyinyi tu. Basi naombeni jamani nilindia aibu yangu mimi kama mwalimu. Kidogo tu wanafunzi wangu. Sasa hivi tunaondoka mkimaliza tu mtihani. Vumilieni jamani. Mmesikia? Ya. Huh? Kila mtu kapata mtihani? Ndio. Sawa, mtihani wetu una masaa mawili. Tutatumia masaa mawili kumaliza mtihani. Huu ni mtihani wa jirani mwema. Jitahidini msiwe na janja janja nyingi. Sawa? Sawa. Anza mtihani. Huh? Mwapunga mtihani na kama wana wazazi. Huh? Unashangaa nini? Kashangaa feli meli naelea shilingi na zamu. Huh? Elimu inspector za imani. Ukiniangalia tena na kulamba makofi. Kumilizi kujua. Shamba wa nini? Utagongwa kali yako wewe kama utakuwa na tabia za kushangaa shangaa hiyo. Huh? Simu. Ah, mwana mtu kama kiwahi kumaliza mapema kama ameona mtihani mwepesi anafanyaje? Unakusanya hapo unakulia zaka mwana. Asante. Huh? Huh?
Huh? Wewe Steven. Hichi chumba cha mtihani bwana. Huh? Tulia. Ah, ukimaliza kuwa huru na kufanya mtihani. Ashika. I'm going to go to the house. Muda umekwisha, peni chini. Simama juu. Hapa majibu hayo hayo. Hivyo msiwe na wasiwasi, matokeo sio mabaya sana. Relaxini. Mmesikia eh? Ndio. Sasa mwalimu, nadhani ungeanza kutaja washindi wa kwanza ajijue mpaka wa mwisho na shule ipi imeshinda. Ujumbe mwalimu, kati ya hizi shule mbili ambazo zimeshindana, Majengo na hii shule nyingine ya maendeleo, shule iliyofanya vizuri ni shule ya Majengo. Lakini sasa nina hasira sana kwa sababu kuna mwanafunzi hapa kanicholea picha ya Maele. Kwa sababu ya hizi asila na nimuone vizuri, naomba uzitaje tu hao wanafunzi waliofanya vizuri. Haya jamani, ndo nataja wa kwanza mpaka wa mwisho. Tulieni. Ila ningependelea nianze wa mwisho ndo nipande wa kwanza. Loveness Machete. Huyu ndo wa mwisho. Sabrina Nasra Francis. Nipo. Huyo ndo wa pili kutoka mwisho. Mwajuma Hassan. Present. Watatu kutoka mwisho. Diana Christopher. Wanne kutoka mwisho. Neema Maulid. Watano kutoka mwisho, ambaye ni watisa huyo. Hawa Juma. Nipo. Wanane. Asma
Omari ni wa saba. Najma Abdul ni wa sita. Sabrina Salum ni wa tano. Alafu Shadia Aule. Hapana, kumradhi. Esther Matilda ni wa nne. Sasa hapo tumebakisha watu watatu ambao wao ndio watakuwa washindi wetu. Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Huh? Watatu ni Shadia Aule. Si mnapiga makofi. Wengine wakishia mnashindwa kuwapigia makofi. Wa pili Teodoro. Na wa kwanza Wakwanza ni Steven Moses. Hapana mwalimu. Aso kweli. Hapana mwalimu. Tulisema ukipata majibu mazuri unashangilia. Marudie mwalimu. Marudie, marudie. Marudie. Ndio. Sio kweli mwalimu. Wewe. Sio kweli mwalimu. Hebu ngoa wewe. Niache bwana sio kweli. Sio kweli kuna mwenda majibu. Ndio. Wewe pia majibu mwalimu darasani hapo. Sio kweli. Ndio kuna majibu. Samani mmoja angesimama. Dada hapo msimama. Ni kweli mwalimu walikuwa wanapezana vikaratasi vya majibu darasani. Jamani, eti ni kweli? Nani alikaa karibu na Steven? Mimi hapo. Steven anakula njama ni? Yanayosomwa ni ukweli? Ni kweli madam, niliwaona. Wakati wanapeana vikaratasi na mwenzake. Domo kama pira eti tunangoja vikaratasi. Mwalimu. Unajua mwalimu inaonekana kweli huyo kijana kuna kitu amefanya. Kwa sababu hii rotation ya wote hawa watatu waliokuwa hapo namba moja na mashaka nayo. Au unasemaje pia? Mimi nadhani mwalimu kwa sababu haya matokeo ni ya shule mbili ni zina ushindani. Lakini pia kwenye hawa wanafunzi wawili hawa matokeo yao ni kama yanafanana fanana. Na Waswahili walishasema ukitaka kuona uchi wa kuku subiri upepo upulize. Sasa mimi nadhani ili kutatua tatizo tunapaswa hawa wanafunzi warudie mitihani mbele yetu. Mungu wewe mwalimu. Hizo mesali zako za ajabu ajabu na usingizia ni hanga alisema swala nini kume matusu naongea mwenyewe. Warudie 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 mitihani. Hamna mesali za kurudie. Wewe unajiita Simba Kiraka leo umekutana na Simba Kibaka. Huo mtihani utarudia. Sirudie. Sirudi. Warudie. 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 Warudie.